chetu msasande. Kwenjo, chetu hali nikimbiza bwana. Kanikama, mana tikakata kata, kanipija. Mbio. Tangu umekuwa mganga huu. Karibu sana dada. Hapa ndipo nilipokuambia naishi kwa sasa. Na yule mwanamke niliyokuambia nilikuwa nikiishi naye kule nyumbani na mpaka muda huu ndo nimeamua kuja kuishi naye hapa ni huyu hapa. Anaitwa Lau, kipenzi cha moyo wangu. Lau, huyu dada yangu anaitwa Nyangemba. Mdengere kwa Rufiji Pwani huyo. Kumbe huyu ndo dada yako. Wakati nilivyokuwa nimetekwa kule na baba mwenye nyumba, yeye pia aliwahi kujaribu kunisaidia lakini alishindwa. Nashukuru kumfahamu mfi yangu. Sura yake sio ngeni machoni mwangu. Nishaikutana naye binti. Inaonekana muda mrefu sana damu zetu zilikuwa zinavutana dada. Ndio maana ulikuwa unakuja unaonana na mtu hata ambaye sijakutambulisha bado na ukaanza kutoa msaada. Haya ungefanya baya kwa huyo mtu. Leo akikuona wifi mnafiki, lakini leo anakuona wifi mzuri, eti wifi tena. Wifi mzuri kwa sababu uliwahi kumsaidia. Shekutana naye. Faraga. Sasa umefanya nini mume wangu? Nishakwambia kabisa mimi leo narudi. Haya mwenzangu, umeondoka nafungua hapa nyumbani mlango umefungwa. Haya mimi naingiaje ndani? Mimi nimefika muda tu hapa fungua amna nafikiri naingiaje ndani. Aletee bwana funguo. Aya poa mama. Sharif. Vipi? Mbona leo upo kwenye hali hiyo? Maina. Nimetoka kwenye mapambano. Tena mapambano makali sana. Mapambano ya kati ya mimi na jini mwenzangu. Ni yule aliyekuteka. Lakini Asmani, mimi mbona nishafanya sana dua? Nimefanya dua kabla ya kusafiri. Na nilivyokuwa tena kule nikaona nisikusumbue wewe. Nikamwita ustazi, nikafanya dua lingine. Sasa sijaelewa amerudi tena vipi. Lakini hilo ni moja. Kwanza ni utambulisho ili uweze kujua ndugu yako anaishi wapi. Na kama nilikwambia na mwanamke, je, ni mwanamke gani? Lakini umekuja, nimeshukuru ndugu yangu. La pili, wakati niko chumbani na wifi yako, muda sio mrefu sana. Tuko katika mambo yetu, kitu kingine sio kukuambia mtu mzima wewe ushaelewa. Tukasikia kishindo puu hapo barazani. Nikasema kishindo hiki kinakuaje? Kweli nikatoka haraka nikaenda paka pale nje. Nikakutana na Chendu pamoja na wandazi mwezi wako wanne jumla. Lakini mimi nilichokifanya nikasema wewe. Mmoja alishoboka nikampiga na ile fimbo mwanja kama konzi. Akazima pale pale ajaomba maji. Lakini yule wa pili akaona mambo sio mengi akayeye akaogopa vita. Lakini Chendu na mwenzake wa kike. Sina maana jinsi ya moja, yani wachawi wote, yeye na mwenzie. Wakanichukulia fimbo yangu. Wakaondoka nayo. Eh? Amefanikiwa kuondoka nayo? Ndio. Ndugu wangu, utakuwa kuna kitu umekikosea jamani. Utakuwa kuna kitu tu umekosea. Sifanya kosa kwa sababu mimi nilivaa nguo zote nyeusi na kitambaa changu chope hivi hivi nimetoka nje. Alafu bado hapo kuna fimbo. Na fimbo baada ya kufanya kazi yeye kanipokonya. Why did you not? Fimbo yangu imepoteaje? Ndio maana nikasema nikuite dada tuje tuzungumze huko. Kuna kitu umekosea. Ulivyoniambia ulikuwa chumbani na huyo binti. Hakika ulivyotoka ulikuwa na janaba. Na hiyo ndio uliofanya wakati uko Zanzibar. Ndio imenisaidia mimi kupambana naye. Hakika umeonyesha msaada pia.
Maina, sisi majini tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na nyie binadamu mmeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na hiyo yote ni kwa ajili ya kumwabudu yeye. Maina, huwa nachukia sana kuona jini mwenzangu anafanya maovu na hata binadamu kufanya maovu. Wote tukumbuke pepo inatusubiri, haki inatusubiri kule. Niweze tu kusema endelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, wala usichoke. Tumuombe yeye tu. Hakuna mwingine mwenye haki tofauti na Mwenyezi Mungu. Nimekuja kukuaga mimi kuondoka, lakini pia usisahau kuhusiana na mume wako kumwambia afanye ibada. Na huo ndo mwiko mkubwa. Ni kweli nimetoka na janaba, lakini sio kwa kukusudia. Jambo hili lilikuja katika wakati mbaya, limekuja wakati huo mimi ndo nipo katika tendo lenyewe nafanyaje sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi tani katoka vile bila kwenda kuoga. Kumbe ndio aliniambia hata yule mzimu wa kike yule mweupe. Aliniambia ukijikanyaga tu ukipenda mambo mapenzi wewe utawikia cha kike. Da kweli kichoo cha kike cha Mungu. Haya, nafanyaje sasa, unanisaidiaje dadangu? Wewe ndo mkubwa mwenyewe. Maana wewe ndo mkubwa, wewe unajua mimi unanisaidiaje katika hapo. Hilo ni kosa. Tena kosa kubwa lilofanya. Na hii ni hatari. Hatari kubwa, sio kwako tu au kwetu, ni kwa familia nzima. Hapo sasa inabidi ndugu wangu ufue hizo nguo, ujitwarishe. Halafu kuna maneno nitakuelekeza uyatamke. Hayo maneno ni ishara ya kuomba msamaha kwa mzimu. Ukitoka hapo sasa uifuate fimbo. Ila usirudie tena mdogo wangu. Unajua wale wanakutegea katika mambo yako unayofanya. Usifikiri hawakuoni, wanakuona. Na wakishajua tu huyu yuko tofauti na maagano ya fimbo, ndio hapo nao wanatumia muda ule ule. Sasa kwa mara nyingine wakija, wanaweza hata kuchukua uhai wako. Usilale na huyo binti mpaka tumalize hii vita. Na hizo chata alizochora kwenye mwili wake anamkosea Mwenyezi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu akumuumba hivi. Mwambie zifute mara moja na aanze kufanya ibada. Sijui umeelewa Maina. Sawa. Nimekuelewa Osman. Nitafanya hivyo. Na hata wewe Maina, uwe mjumbe kwa wengine wote kuwakumbusha wamrudie Subhana wa Taala. Maina, mimi naondoka. Narudi kwenye ulimwengu wetu. Japokuwa ningependa sana kuwa na wewe. Lakini inatosha. Inatakiwa hiyo ni Maina. Yaani unapozungumzia swala la vita. Haya, kimfano vita haijakwisha. Imedumu vita miaka miwili kama vita ya Diamini dada. Haya niambie. Mimi kazi yangu nabaki na miupwiru miaka miwili, si ndio? Atembea na miupwiru tena njiani miupwiru pipi. Hata ukiona kuku unatamani. Aka, sitaki. Niseme tu kwamba mimi siwezi kukubaliana hiyo jambo. Wewe kuchukua zamana ya huko. Ndio mtaku nifanye vitu kama hivyo. Angalieni jamani mchumba wangu lipsi denda yake ya Mungu na mtume. Alafu mwisho wa siku nimebeba uganga mimi, nimechukua mkoba sawa nawasaidia. Uko mzima nawasaidia. Alafu naniambia nisilali na huyu binti. Haya upuru wangu nenda kutolea wapi mimi? Jamani mtambue kabisa mimi bado mvulana mbichi kabisa. Yaani mimi mzee hapa hivyo ndo kwa na bale chunusi ya kwanza hii hapa. Ushanielewa? Muda wote mimi akili yangu inanipa tu kwamba oh kamata huyu weka pale. Alafu mkiniambia kwamba nitulie tena kwa sababu ya uganga. Ah jamani angalieni familia. Mimi mambo hayo siyawezi. Bado namtaka mpenzi wangu. Mtoto chuchukonzi naenda kumwacha vipi? Nikae ni mwangalia angalia tu namna hii hapa anapita na mwangalia tu. Ah hiyo siwezi hiyo. Hiyo waganga hiyo eti waganga. Mizimu mtanisahau wazimu. Ukoo utanisamee. Kipenzi changu. Mimi najua kama unanipenda. Mimi mwenyewe nakupenda sana tu. Lakini hakuna mapenzi bila ulinzi. Acha kwanza hili lipite au mwingine ataendelea. Kwenda huko mnaongeaga hivyo hivyo mwanzo ni mwanzo. Lakini mshwa siku unapewa shilingi 1000 baenda katafute basi kitunguu hapo na nyanya. Bana hii 1000 haitoshi bana, jikongoje kongoje hivyo hivyo mdogo mdogo. Mkifika pale wauza genge wale wakiongeza nyanya tu hata mnaenda kutunuku nafsi. Kwanza mwanzo nakusema tumshukuru Mungu kwa kunipa afya yako njema. Na nilichokutia hapa
nina maongezi na wewe ya muda mfupi tu. Ruby, natambua nilikupenda sana. Nilikusamini na kukuheshimu. Ila kwa sasa siwezi kuwa na wewe tena kwa sababu umeshakuwa ni mtu wa mtu. Kwa hiyo mimi nimeamua tu nikunjue kwa moyo wangu mkunjufu. Nenda ukaishi na nisako. Nashukuru sana kabisa. Wewe ni mwanamume tofauti sana na mwanamume wa kipekee. Na unajua fika mimi nilikupenda. Ila inabidi tu tukubaliane na hali halisi. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Tena mke wa halali kabisa wa Nisako. Kwa hiyo tubaki tu kuwa marafiki na maisha mengine yaendelee. Suna una muda ni mchana. Kwa hiyo naomba nikamwandalie mume wangu chakula. Sawa. Haina shida kama ngalie mume wako chakula na mimi ngoja niende kwenye harakati zangu. Sinajua tena. Ukizingatia nyumbani hamna kinachofanyika, unaenda kukimalizia nje huko, si wajui nyie? Ah ah, nasema si wajui wanawake. Mimi bwana hiyo mimi hata kia ngifikiria naona kama akili hii inakuja. Inabidi uvumilie tu ndugu wangu. Ni muda mchache sana yatapita. Kingine kilichonileta hapa. Haya mengine nimeyakuta hapa hapa, nayo pia ni mazito. Lakini pia nakuomba ndugu wangu, tufanye kikao pale nyumbani. Hii mizozano mimi na kungwi nimeshachoka nayo. Ni mdogo lakini kwa sababu ni wa kiume ni kaka. Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini mnajua wenyewe nawasaidie ni nyinyi, tunamika katika swala hili mnisaidie. Ikiwezekana wewe mtu mzima, kaa na mizimu, ongea nao. Jamani yule jamani damu yake inachemka, damu changa. Mnamwachia chara siku moja moja na mimi napunguza upwiru dada. Samahani japokuwa naongea neno lakini nishazidiwa, ndio maana nakutata mdomo ufunge zipu. Kwa hiyo nanyi mkaina mizimu, nyi watu wazima mnalijua loto la kuongea nao. Chukua ni michele huko hapo hapo kwenye miti mseme hayo maneno. Banga utanishinda huwa ya Mungu tena. Ehe, waki peperushi. Unaenda wapi? Mimi narudi nyumbani wewe unatoka. Naenda hapo kutafuta ubuyu. Ubuyu? Sasa unaenda kusambaza umbea huko. Kwanza tuachane nayo. Hivi unajua kama Ruby karudiana na mume wake? Usinambie. Sasa ni kuambie. Ruby kapatikana. Na navyo kuambia hapa ipo kwa mume wake. Sasa mdogo wangu, hizo habari za kusambaza umbea, kwenda kutafuta umbea sehemu nyingine na kuleta hapa mtaani, utaumbuka mdogo wangu. Acha tabia ya umbea. Sawa? Teka api sura yangu mimi kibisa. Kama namuona jicho lake. Misako, namuangaliaje mimi mimi jamani Ruby ndaendaje za kumsalimia? Shaumbuka. Aya, mimi nimemaliza. Naondoka. Na hata sikoni. Umbea kama kawa, najua kengele unasikia. Ala. Ndio mimi Nyau au mganga special. Mizimuni wanapenda kuniita Suzi. Ulishawahi kusikia mama mkanye mwanao? Mimi ndo mama mwenyewe. Nataka kukukanya. Unasemaje? Hivi, unafahamu kwamba mimi singiliwagi katika 18. Na yoyote uli atakaye thubutu, basi uwaga mara nyingi kinamkuta kitu kibaya sana. Ye, yeah, unataka kuwa miongoni mwao? Mimi bado poa. Nataka kuwa miongoni mwao. Nimekuja hapa kwa swala moja. Nataka nikukanye. Umekuwa mtu ambaye unaaminya minya sana watu kirahisi. Unajisikiaje unavuua watu, unawakwamisha watu kwenye maendeleo? Alafu unajifanya mwema, umevaa ngozi ya kondoo kumbe chui. Leo lazima nikuangamize. Woo! Shida
nazopitia. Ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia. Ina maana mbingu zinioni